Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kwa kupata nafasi hii kuchangia kwenye wizara hii ya maji. La kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi ambayo ametupa wilaya ya Monduli. Naomba tu niseme kwa sababu dakika 5 hizi ni chache, nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Maji na Naibu Waziri wa Maji na watumishi wote wa Wizara ya Maji, najua wananisikia, walioko kule Monduli, walioko kule Arusha, kwa sababu wote wanahudumu kwenye wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningesema tu Mheshimiwa, nilikuwa na ushauri kidogo. Mheshimiwa Waziri, ningetamani sana mimi kwenye wilaya kwangu kama mimi usinianzishie miradi mipya. Mheshimiwa Waziri, nikuombe ukasimamie miradi hii ulionipa niliopewa na Mheshimiwa Rais, miradi ya vijiji 13. Niseme nishukuru sana Mheshimiwa Waziri, mmeweka mguu chini, mmetengeneza MOU kati ya wizara na pipe industry kwa ajili ya produce mabomba yale. Nimefarijika sana na nilipata fursa ya kutembelea na nimeona mabomba yanaendelea kutengenezwa. Ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri ni sasa, na najua mara mingi nakutana na wewe, ukaniambia jambo moja ambalo nitakufanyia ni kuhakikisha vijiji 13 vilivyopo Monduli vinapata maji. Mheshimiwa Waziri, naomba vipaumbele vitolewe kwenye miradi mipya. Visitolewe kwenye miradi mipya, vitolewe kwenye miradi ambayo imeanza kutekelezwa. Itatusaidia sana kuondoa changamoto ya maji kwenye wilaya zetu. Mheshimiwa Waziri, una mradi Makuyuni wa vijiji 7 ambao unagharimu karibu bilioni 7. Mheshimiwa Waziri, mradi ule umeanza na tayari ulishapeleka karibu milioni 800 pale, inaendelea. Niombe mradi ule ukamilike. Lakini sio hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, una mradi kule kata ya Mfereji Donyona Ado, mradi wa bilioni 1.5 umeshapeleka milioni 250. Naomba mradi ule upelekewe fedha ili ukamilike. Lakini Mheshimiwa Waziri, sio hilo tu, una mradi mwingine wa mabwawa, bwawa la Somoinen. Unakumbuka Naibu Waziri, ulikuja nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, mkandarasi pale alikuwa anasuasua, tukamuondoa mkandarasi na mradi ule sasa unafanyika kwa force account. Mheshimiwa Waziri, niombe basi angalau ziongezwe fedha, wananchi wale wapate huduma ile. Mnajua wilaya ya Monduli ni wilaya kame. Mnajua kipindi hichi cha ukame sisi tulivyopata matatizo mengi ya maji. Najua kabisa jinsi ulivyojitoa Mheshimiwa Waziri juzi, na mimi nishukuru sana wizara yako. Juzi mmetukarabatia bwawa la Nanja. Leo tunavyozungumza maji yale mmeshayazuia na wananchi wangu wanapata maji. Sasa bwawa lile la kule la Somoinen likikamilika itanisaidia kupunguza tatizo la maji hususan kwa mifugo na wananchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana. Peleka fedha kwenye mradi ule unaotekelezwa na AUSA. Mradi ule umekwama pale msituni kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Na mradi ule unafanyika kwa force account. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nakumbuka jana nilimuuliza swali dogo na ukaniahidi kwamba mtapeleka fedha. Mimi niombe miradi viporo vilivyoko Monduli vikikamilika vitaniondolea mimi cases kubwa na wananchi. Mimi nimesimama leo Mheshimiwa Waziri kukuomba kwa dhati kabisa, na najua Mheshimiwa Waziri unatosha kwenye kiti hicho na chenchi na baki. Nikuombe sana kwa dhati nipelekee fedha Monduli, wananchi wangu waondokane na tatizo la maji. Mimi kila nikisimama hapa, na ikiwezekana Mheshimiwa Waziri, wakati tunaendelea kutekeleza miradi hii, unajua